tunaendelea na mapishi yetu, na hapa nitakuonyesha jinsi ya kupika ugali kwenye jiko letu la umeme lenye presha. Na mahitaji yetu, tuna unga wa sembe nusu kilo, na tutafuata mwongozo wetu ambao unatuelekeza kutumia vikombe 8 vya maji. Kama kawaida yetu, tunafungua jiko letu. Tunatoa sufuria na tunaweka kile kiasi cha maji kinachohitajika. Tunapima vikombe 8 kama tunavyoelekezwa. Kisha tutahakikisha sufuria letu ni kavu kwa nje na tutalirudisha tena kwenye jiko letu. Na tukiwa tunapika ugali, namna nzuri ya kupika ugali, kuna namna nyingi za kupika ugali. Kuna waliozoea kuanza hivi anavyoanza, anaanza kukoroga na uji, mwingine anapasha maji kidogo alafu ndo anakoroga uji, mwingine anachemsha kwanza maji anachemka na songa ugali. Leo tutakuonyesha njia ambayo tutachemsha kwanza maji alafu tutakorogea uji. Tutapika uji lakini tutakorogea uji maji yakisha chemka. Na sababu ni ili kufanya jiko lifanye kazi kwa ufanisi mkubwa. Kwa hiyo tutafunga jiko letu na kuhakikisha kwamba kitufe cha pressure kiko sawa sawa. Kwa hiyo tutaenda kuchomeka jiko letu na tutapima pia kiasi cha umeme ambacho tutatumia kupika ugali wetu huo wa unga nusu kilo. Kwa hiyo hapa tutasubiri kwa tutaweka dakika kadhaa. Dakika 20 zinatosha. Ama 25, una seti muda wowote, kwa sababu zikiisha dakika zile unaweza kufungua sasa na kuendelea na hatua nyingine. Ukiwa karibu huhitaji kusubiri mpaka pressure ipande. Ukiona tu inaanza kuchemka itakuonyesha dalili, unaweza ukafungua mfuniko ukaendelea. Ama unaweza ukasubiri pressure ikapanda ukazima, ukatoa pressure ukakorogea kama ambavyo tutaonyesha. Kwa hiyo hapa tutasubiri kwa dakika chache maji yetu yachemke. Kama tunavyoona mvuke unatokea hapa, manake ni ishara kwamba huku maji yameanza kuchemka. Kwa hiyo mimi nitatoa mfuniko kama kawaida, halafu nitakorogea unga kidogo kwa ajili ya kutengeneza uji. Kwa wale ambao wamezoea kupika ugali bila kukorogea uji, hapa sasa ungeweza ukaweka unga wote na ukasonga moja kwa moja, lakini sisi tunapenda kwenda na hii njia. Huwa naona ni rahisi zaidi kwenye kusonga kuliko nikiweka moja kwa moja. Kwa hiyo nitaweka mchanganyiko wangu wa maji na unga niliokoroga kwenye maji yale yanayochemka, na nitaacha pia uchemke tena. Nitaukoroga vizuri alafu nitaacha uchemke kama dakika 3 mpaka 5. Uji wetu sasa umechemka vya kutosha. Kama nilivyosema, tunaacha kama dakika 3 mpaka 5. Nimeacha kama dakika 5. Umeiva vizuri. Kwa hiyo hata nikiweka unga nikikaa kidogo, najua tu utakuwa ugali utaiva vizuri. Uji ukiupika vizuri, ugali hauwezi kukusumbua. Lakini pia kama mlivyoona, nilichemsha uji ukiwa wazi. Haturudishi mfuniko, hatuweki mfuniko, kwa sababu tunajua tabia ya uji huwa unapanda, wengine wanasema kufurumia. Unapanda juu, unaweza ukamwagika kwenye jiko lako ukaharibu jiko lako, ukaingia ndani alafu jiko likaharibika. Kwa hiyo sasa nitaanza kuweka unga. Kika ulizo seti zikiisha, unaruhusiwa kuongeza dakika zozote, kwa sababu liko wazi, ukimaliza utazima tu. Unaongeza unga wako kidogo kidogo huku unakoroga mpaka utakapoona umepata size ya ugali ambao unahitaji.
ukifuata vipimo vyetu manake utapata ugali kama huu ambao uzito huu tuliotengeneza hapa. Unashika kitambaa chako vizuri, unabana sufuria ili lisizunguke. Kwa hiyo nitaanza kusonga kama ambavyo ninasonga ugali wangu. Huwa nawaambia watu kusonga ugali kwenye jiko hili la SESCOM ni rahisi sana. Kama tunavyoona sijasonga hata mara mbili, lakini hakuna tena unga unaoonekana. Ingekuwa kwenye jiko lingine unasonga mpaka jasho linakutoka. Lakini hapa nimemaliza. Kama mnavyoona hakuna unga unaoonekana. Kama unataka kupika ugali mgumu wa Kisukuma ule, utaongeza kipimo chako cha unga. Kama unataka kusonga wa wastani kama huu, utatumia kipimo tulichokupa hapo. Kama unataka uwe mlaini zaidi, utaongeza kidogo kipimo cha maji. Kama tunavyoona tayari, yani ni sekunde kadhaa kwenye jiko la pressure cooker unasonga ugali. Hata kama ni mvivu kusonga ugali, ugali unausonga vizuri kwenye pressure cooker yetu. Hapa sasa unaweza ukafunika kawaida na ukasubiri kama dakika tano, ugali wako utakuwa tayari. Dakika zetu tano zimeisha. Nataka niangalie ugali kama umeiva. Kama tunavyoona ugali umeiva vizuri. Hauna tinati. Na uzuri wa sufuria letu la pressure cooker, kipimo ulichokuwa unapika ulichozoea itabidi upunguze, kwa sababu hakuna ukoko, hakuna kinachopotea kwenye ukoko. Chakula chetu kinatoka chote kama kilivyo, kama ambavyo tunaona. Hakuna kupoteza chakula kwa jiko la SESCOM. Sufuria letu ni kama hivi. Hili ndio lililosongea ugali. Huwezi kuamini yani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia SESCOM sanduku la posta 31935 Dar es Salaam. Namba ya simu 0738201498 au 0747905858 au 0769501888. Pia kwa barua pepe energy@sescom.co.tz au tembelea tovuti yetu www.sescom.co.tz.